simu naweza naweza kuchangia, naweza kuuzia simu. Asante sana. Ndio sema na ni ngapi iPhone 2? Inauzwa ngapi? Eh, huyo jamaa juu acha takuandikia inbox. Huyo jamaa iko na iPhone 2 ya. Tembea hapa hapa. Tunako pasi wa wewe. Eh, hapa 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 ni kule hapa. Sababu huyo jamaa ni iPhone 2 ngali fresh. Mm. Dubai. Alikuwa anatakia moyo na Mungu. Mimi nikamwambia eh bwana, moyo na mbii. Bwana kitu ngapi? Acha mtu apambane. Emi yote saa. Mimi nikamwambia mwanangu, wewe tulia, mimi nitapambana. Ni 12 ama ni 12 Pro ama ni 12 Pro Max? Na hiyo simu ni Dubai au ni Ulaya? iPhone. Sio mmoja sote. Zinazidiana. Pako 12, 12 Pro na 12 Pro Max. Nani za sababu Ulaya na za Eh, pako zenyewe zinatokaga Dubai. Iza Dubai ni za Canada. Pako tena za chini. Pako za chini tu. Pako ni mouse zingi. Hiyo hiyo ingine kizani ya Kanada hiyo. Hiyo isi iko vile. Hakuna iPhone 12 natakiwa MBO desa 12. O nyene, o iyi anje mfise ni 4 MBO sengsa na huku nasema ngo MBO desa. 4 MBO sengsa? 4 MBO sengsa? No. Pero sa ni 12 Pro Max hiyo? Eh. Ile kubwa. Ah, ni 12 Pro Max. Ni 12 Pro Max. Oye, ili yangu ni 12 Pro sasa. Ni 12 Pro, ni 12 mini ile. Sorry mumuzi. Respect. Eh bwana, kumbe sasa hapo mimi sijaelewa. Ah. Wapo comments za Dubai za fake. Za Dubai za fake au basi yule akipiga bila Instagram yao. Roma Hall andika hano. Andika muri research uandike Crystal Dion. 257. Wazi, huyu na... Muikila Laila, gasori, uri singo cha... Mtoto huyo, mze mtoto na jileta. Ye, peki. Mtoto wanaomba, achote umeme. Please, come inbox me. Afu zisi kuna sisa kuna nyisa mfuwa nyingi sana Burundi. Kuna baridi mingi sana. Mwana, kuna mkua. Hata neshe kidogo yanguki.